rhman rahim asalamu alaikum warahmatu llahi wabarakatuh alhamdulilah rabi lalamin walaibat lilmutaqin wala udwanan illa la lalimin wsalatu wasalamu ala ashrafi lambiyai wlmursalin nabiina muhamad wal li sabih ajmain amabaad kwanza kabisa tuna mshukuru mwenyezimngu subhanahu wa taala ambaye katuwezesha siku ya leo kuweza kukutana tena ndugu zangu wapenzi watazamaji katika E, kipindi chetu hiki kipya ambacho kitakuwa kikizungumzia aina za shirki ni kipindi muhimu sana ambacho kwa kweli ukiangalia mazingira ambayo tunayo e, majumbani kwetu katika nyoyo zetu jamii zinazotuzunguka unaona kabisa tatizo la ushirikina limekuwa ni mtihani mkubwa sana hofu zimekuwa nyingi na vitu vinavyotegemewa kinyume cha allah vimekuwa vingi kukawa kuna umuhimu sana ndugu zangu ili tuweze kuwa sawa natuwe salama katika maisha yetu na katika dini yetu kuweza kuelimishana na kukumbushana swala hili la uh, ushirikina ndugu zangu katika imani kisha ni mshukuru allah tabaraka wataala ambaye pia katukutanisha mi wewe katika somo hili la shirki kwa sababu ndio lengo la kutumwa mitume mwenyezimungu subhanah wataala amewatuma mitume ili waweze kuwafundisha watu tauhid na waweze kuwatahadharisha watu na shirki sasa mimi na wewe leo tutakuwa wote katika somo hili muhimu ambalo linalozungumzia e, ana aina mbalimbali za shirki na vigawanyo vyake kwa hiyo hani allaka hongera kwa kupata taufiki ya allah subhanawataala kupata fursa kama hii ya kuweza kuungana pamoja katika darsa letu hili la shirki na aina zake ndugu zangu katika imani e, shirki iko aina nyingi sana na tutaisoma katika kipindi chetu mimi nikukaribishe tuwe sote katika e, kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho na nikupe pia habari njema kwamba mada hii pia imeandikwa kwa kwa kuwekwa kwa kwenye kitabu kidogo ambacho tumejitahidi kukifanyia tarjama kwa hiyo unaweza ukakipata kupitia websiti mbalimbali za kiislamu ambazo zitekwa kitawekwa kitabu hiki kwa insha inshallah si vizuri eh, kuikosa nakala hii lakini pia sio vizuri, so vizuri kukosa kipindi hiki kwa kukisikiliza kwa sababu ni mada muhimu katika zama zetu tukiingia moja kwa moja katika uh, shirki shirki maana yake nini shirki ndugu zangu katika imani eh, ina maana pana sana lakini miongoni mwa maana halisi na kubwa za shirki ni mtu kuki, kuamini asiyekuwa allah subhanahu wataala kuamini ya kwamba mwenyezimungu anamshirika anamshirika allah tabaraka wataala katika ibada zake ambazo tunazomwabudu na kuamini ya kwamba e, mwenyezimngu wataala kuna vitu ambavyo anashirikiana navyo katika sifa zake na pia kuamini ya kwamba e, katika uungu wa allah wataala na ukubwa wake kuna baadhi ya viumbe ambavyo vinavyoshirikiana na allah katika, hiyo, katika hiyo, hiyo nafasi yake lakini pia E, kuomba kitu au kukiabudu kitu kinyume cha allah subhanahu wataala kama vile kuomba makaburi kuomba mizimu kuomba mibuyu kuomba mabahari kwenda baharini kufanya kadha ili upate kitu fulani kwenda sehemu fulani ufanye hiki ili ufanye hivi yote hayo ni katika maana za ushirikina lakini ndugu zangu katika imani vilevile vile, ushirikina ni kinyume cha tauhidi tauhidi maanayake ni mtu kumpekesha mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kumfanya mwenyezi mungu awe ni mmoja katika ibada na, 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 na sehemu ambazo sio ibada yaani mazingira yote ya mwanadamu wewe unatakiwa uwe na allah mmoja na umtegemee mwenyezi Mungu katika, katika vitu vyake kwa hiyo ushirikina ni kinyume cha tauhidi vile vile imani kinyume chake ni kukufuru kwa hiyo mwislamu kama mwislamu anatakiwa ajitahidi awe na imani ya tauhidi ya kumwamini mwenyezimungu subhanahu wa taala katika maisha yake yote na katika kila kitu ukiwa na chanjo ambazo umeziweka kwenye mwili wako umechanjwa na viwembe au umeemezwa dawa umefunga mahirizi yote hayo ni vimungu vidogo vidogo ambavyo wewe unavitegemea kwa hiyo katika itikadi ya kiislamu anatakiwa yale yote uyaweke mbali yale yote uyakufuru yale yote uyakanushe na uamini ya kwamba mwenyezi mungu subhanahu wataala ni mmoja mwenyezi mungu ndiye anaitoa riziki, allah ndiye anayefisha allah ndiye anayehuisha sote tumekuja duniani kwa mipango yake sote tutaondoka duniani kwa mipango yake na hili ndugu zangu katika imani e, ni fursa kwa waislamu kuweza kuchukua mazingatio hasa katika kipindi hiki ambacho dunia ina hofu na maradhi hatari ya korona e, ndugu zangu katika, katika imani ni muhimu kuchukua tahadhari kutokana na haya maradhi lakini kwa mwislamu ajue kwamba haya yanapangwa na allah yakishatoka yametoka na mtu akishapatwa asinyongeke wala kudhoofika bali aendelee kuwa na imani amtegemee allah subhanawataala afanye asbabi za kinga zinazoelekezwa na madaktari lakini moyo wake auambatanishe na allah subhanawataala e, hakuna kitu ambacho kitakupata ikiwa mungu alikuwa amepanga kikukose na hakuna kitu kitakachokukosa ikiwa mungu alipanga kikupate. kwa kwahiyo yote haya ndugu zangu katika imani ukiwa na imani ya tauhidi unakuwa salama ndugu zangu katika imani nafasi hii ndipo tunapoweza kuiona nafasi kubwa umuhimu mkubwa wa tauhidi hiyo shirki zangu katika imani ni kinyume cha tauhidi na lengo letu sisi katika darasa letu ni kuzungumza pamoja kuhusiana na swala hili na janga hili la labda ushirikina. Ushirikina kupiga matunguli ndio ushirikina peke yake au mtakadhani kwamba kwenda makaburini kuzika viungu ndo ushirikina peke yake ndugu zangu katika imani ushirikina subhanallah una vigawanyo una aina mbalimbali mbali. na aina kubwa vigawanyo vikubwa vya ushirikina ni viwili ushirikina una aina mbili aina ya kwanza ni ushirikina mkubwa na aina ya pili ni ushirikina mdogo tukianza na ushirikina mkubwa ndugu zangu katika imani ushirikina mkubwa yake nini ee, wanachuoni wametafsiri ushirikina mkubwa kwa kusema anyajala lilahi nidda ni mwanadamu kum, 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 kumfananisha na allah na kitu kingine yani ni mwanadamu kuwa na kitu kingine akakifananisha na kukipa uwezo na kukipa nguvu na kukipa pawa na kukipan na nafasi ile ambayo anayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala hii ndio ushirikina kisha akasema yabuduhu kitu hicho akawa na kiabudu kama vile anavyomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wayutiuhu na kitu hicho akawa na kiti kama anavyomtii kwa ni kwamba ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu ndani ya moyo moja kwa moja kwamba hiki kina uwezo wa kufanya kadhaa na haya ndugu zangu tumekuwa tukiyaona mtu anavaa bangili ya shaba akishaiva bangili anasema mimi hii bangili yangu ndo kila kitu eh? bangili yangu ndo mambo yotea unaona kaichukua hii bangili akaipa nafasi ya allah subhanahu wataala mtu anavaa hirizi a anaweka mazindiko kwenye nyumba naweka, anaenda kwa mganga napewa yani, 100% kwamba yani yale aliyopewa ndio kila kitu huu ndugu zangu katika imani ni ushirikina, ni ushirikina mkubwa na ushirikina huu unasababisha mtu kuishi motoni milele bila, ku, bila kutoka allah tabaraka wataala anasema inna llaha la yafiru an yushraka bihi mwenyezimungu hasamehi mja yote ambaye aliyekufa akiwa ni mshirikina ikawa hakutubia wayafiru duna dhalika yasha na yule mtu ambae kafanya makosa akafanya madhambi lakini akawa hakufanya shirki anayo asilimia ya kusamehewa madhambi siku ya kiyama. kwa hiyo ndugu yangu katika imani tunapozungumza ushirikina tuna maana ya kitu kikubwa sana ambacho lau kama mtu akikifanya kinamziwia kuingia peponi kwahio ni lazima tujitaidi tujiepushe na tujiweke mbali na ushirikina ndugu zangu katika imani huu ushirikina mkubwa ambao tunahusema kwamba ni mtu kukijalia uh, kitu nafasi ya allah au ni mtu kumfananisha, uh, kukifananisha kitu kikawa kinafanana na allah akawa nakifanyia kama anavyomfanyia allah akawa nakiabudu kama anavyomwabudu allah akawa nakiomba kama anavyomwomba allah akawa nakiogopa kama anavyomwogopa allah E, ushirikina huu ndugu zangu katika imani e, baada ya kufahamu aina zake umegawanyika katika huu ushirikina mkubwa una, una una sehemu nyingi una vigawanyo vingi kigawanyo cha kwanza ndugu zangu katika imani ni ashirku fi duaa ni kumshirikisha mwenyezimungu subhanahu wa taala katika dua Yani mtu ukawa unamwomba mwenyezimngu eh, na unakiomba kitu kingine kama vile ambavyo wanavyomwomba allah tabaraka wa taala na shirki kubwa katika dua maana yake huwa duaun ghairillah ni kukiomba kisichokuwa Subhanahu wa taala miongoni mwa manabii na mawali wa mwenyezimngu taala na pia kuwaomba riziki kuwaomba kupona ku, kuwaomba uponyo na maradhi na haya taala miakataza kwa kusema wala tadu usikiombe kinyume cha mwenyezimungu subanah wtaala mala yanfauka wala yaduruka kitu ambacho hakikunufaishi wala hakikudhuru fa in faalta ukifanya hivyo fainaka idhan min alalimina wewe utakuwa ni katika, Yunus, aya katika imane, ya 6 ndugu zangu katika imani hapa maana ya minalalimina makusudio yake ni kwamba min almushrikina utakuwa tayari umeshaingia na umeshakuwa katika shirki penzi mtazamaji e, e, mpaka hapa tuishie hapa tukutane tena katika kipindi kingine tukieleza aina za shiriki kubwa na nikusihi tu usiwe mbali na kipindi kingine kitakachokuja ufuatilie kwa makini ili uweze kusalimika katika maisha yako hadha wallahu alam ala nabina muhammad, wa sallallahu ala nabiina muhammad waala ali wasahabih wasalam wassalamu alaikum warahmatullahi wa barakatu